Ngoma ya Diamond Platinumz inayofahamika kwa jina la SHU ambayo amemshirikisha chley yaendelea kufanya vizuri, ikiwa sasa uko YouTube ina viewers milioni 6 na ikiwa kwenye kipindi cha mwezi mmoja, yani 1 month. Na sio muda mrefu sana tulishuhudia klabu kubwa duniani ya PSG iliitumia ngoma hiyo kwenye akaunti yao ya TikTok, na this time tena around ya TikTok ya FIFA, ambapo hii FIFA tunaifahamu ambayo ndio inashughulika katika kitu mambo ya World Cup ya FIFA, imeweza kutumia tena hiyo ngoma kwenye akaunti yao ya TikTok, ambapo wapo wanaweza kutaka kutuonesha World Cup jinsi inavyokuwa inaendelea, ambapo saizi kutoka kuna World Cup inaendelea kati ya Spain na England, lakini hii ni World Cup ya Women, yani Women World Cup. Tuone kidogo jinsi ilivyokuwa kwenye akaunti yao ya TikTok ya FIFA, yani FIFA World Cup, ambayo hii ni FIFA Women World Cup.